Hii nchi inaweza mpatia kazi, hii nchi inaweza mpatia afya njema, hii nchi inaweza mpatia elimu bora. Hiyo ndio nchi ambaye wewe na mimi Rashid tunataka. Hatupingi mtu yeyote, tunapinga zile jambo ambazo zinafanywa ambazo sio sahihi. Chama cha ODM kinamaanisha Orange Democratic Movement. Hiyo maneno ya democratic inamaanisha ya kwamba democracy inamaanisha ya kwamba majority have their way, minority have their say within the party. Sisi wenyewe hatujasema tumetoka ODM. Kwa hivyo mtu yeyote asiseme ya kwamba tumetoka ODM. Sisi ni wana ODM na sisi tunajua kiongozi wetu ni Raila Amolo Odinga. Lakini Raila mwenyewe, baba mwenyewe, angependa tuseme yale ambayo tunasema. Mambo ambazo tunasema sahi. Baba ni baba kwa sababu anajulikana kama mtu ambaye alipigania haki ya wanyonge. Haki ya Wakenya. Alipigania demokrasia. Alipigania katiba ambacho jana walikuwa kizungumzia. Kwa hivyo chenye baba angependa tufanye ni yale ambazo tunafanya sahizi. Sisi hatupigi mtu yote vita. Sisi tunataka tuhakikishe serikali walisema ya kwamba gharama ya maisha itashuka, isushwe. Tunahakikisha ya kwamba kazi ambayo walisema waliahidi watu wa kikampeni watapeana, ipeanwe. Tunahakikisha ya kwamba SHA venye wamesema itafanya kazi, ifanye kazi. Isipofanya kazi, sisi ndio lazima tuongee kwa niaba ya wananchi ya Kenya. Tulichaguliwa, watu walikuwa kwenye foleni kutuchagua kama viongozi. Hawa viongozi wote wamechaguliwa. Tulichaguliwa ili turepresent watu wetu. Ili yale maovu yakitendeka katika serikali tuyaongelee. Katika udemokrasia kuna mambo inaitwa separation of powers. Kuna mambo inaitwa oversight. Kazi ya bunge ni ku-oversight. Na tuna oversight serikali kuu. Serikali wakiiba pesa lazima tuongee. Mwanake yule mwananchi akiongea hatasikizwa. Serikali wakichukua pesa ya elimu lazima tuongelee. Pesa ya afya lazima tuongelee. Lazima tupate afya bora, sio bora afya. Lazima tupate elimu bora, sio bora elimu. Hayo tu ndio tunayazungumzia. Tuhakikishe gharama maisha iko chini, wananchi wapate kazi venye waliambiwa. Tuhakikishe tena ya kwamba ushuru isiongezwe kwa mwananchi yeyote. Na tuhakikishe ya kwamba kuna development zinafika katika regions zote hapa nchini Kenya. Tukifanya hivyo, Rashid, kuna shida gani? Tujua Rashid, serikali ikifanya kazi, hatuna budu kushukuru serikali. Lakini serikali kama haifanyi kazi, sisi kama viongozi, siku ya mwisho, Rashid, unajua vizuri ya kwamba sisi wote tutarudi kwa muumba wetu. Siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu akikaa mbele yangu na nikae hapa, chini hapa, aniulize nilikuweka kiongozi ya wananchi wa Kenya, ulifanya nini? Mambo ya broad based government tumeona mengi. Kuanzia time ya Moi, mzee baba aliingia Moi, kutoka machozi. Tukaingia na Kibaki, kutoka machozi. Tukaingia kwa Uhuru, kutoka machozi. Nini na kuonyesha kwamba tutatoka na machozi kwa serikali ya Ruto? Na hii ni timu moja. Raila alipoongea jana na wakazi wa Kiambu, yeye mwenyewe alisema ya kwamba kuna shida katika SHA. Na alisema hatakubali SHA ichukue mkondo wa NHIF ambayo ilipoteza bilioni 30. Yeye mwenyewe alikubali kuna shida. Akishakubali hivyo, which means inamaanisha kwamba kuna shida ya ufisadi katika pale Ministry ya Health. Sasa kitu yenye inafaa ifuate ni action. Jambo nyingine yenye wabunge wanafaa wafanye, ulisema vizuri, ni njia gani sisi wote tunafaa tufanye. Bunge ni mahali pa kutengeneza bajeti. Bajeti tengenezwe, pesa wapatie vizuri kwenye judiciary, kwa war against corruption, yenye hakuna jaji yeyote ama magistrate yeyote mwenye atakuwa na tamaa yoyote. Akishajua yeye mwenyewe anapata mshahara nzuri, wapewe ya kupiga hii vita. Pesa iwekwe kando kwa office of the DPP, Director of Public Prosecution, wapewe, wapige hii vita. Pesa iwekwe kwa Ethics and Anti-Corruption Commission, wapewe, wapige hii vita. DCI kazi yao ni kwenda washike watu, investigation ifanywe.
Hii maneno ya kushika watu, unashika watu hata unawekea terrorism charges ndio unakuja kuinvestigate baadaye, hiyo ni upuzi tupu. Unaona mtu anashikwa anaingizwa kotini, alafu anasema tupatie siku 30 ama siku 14 ili tufanye investigation. Ulimshika kwa nini kama hukukuwa na evidence? Ulimshikia nini? Unamshika ndio ufanye investigation ama inafaa ufanye investigation ndio ushike mtu? Sasa hela tukishaweka pale, vita dhidi ya ufisadi itakuwa inapungua. Jambo nyingine, sisi kama wajumbe wa Kenya moja, sisi tutaenda kwa maofisi, tutachukua sheria kwa mkono. Tutachukua wananchi wa Kenya, tuende nao kwa ofisi ya watu na tutatoa watu sheria. Tutavunja hiyo sheria ili heri tuvunje sheria moja na tusave wananchi wa Kenya. Biblia inasema, wacha nikuulize. Biblia inasema wajifunze kutii sheria. Kuna sheria zingine haifai utii. Wacha nikwambie. Hii sheria yenye mtu anaiba pesa ya Wakenya yenye nafai saidia Wakenya,